akakata miti. Sahi ati aterere wene modo wako morata wako modo wa Ruto aungana na Raila Molo Odinga. Ungani wangu. Gasala kwa kwa sirikali, azikuwa kwa sirikali, ungani wangu. Sasa hivi mnatuambia hata sijui ati mwenye amebeba sijui Kenya. Ni Kalonzo amebeba amechukua nini umesema ni baraka. Uwezi kuja penye watu wako ati unasema ati mwenye amebeba baraka ya Kenya. Ni Kalonzo msoka. Mama achukua baraka yake. Bwana taisi wakati wa siasa ni wakazi ya kufanya kazi. Sasa sio wakati wa siasa. Ngoja 2027. Ingekuwa wakati wa kupinga, tungepinga 2022. Kura hazingeibiwa. Hatuwezi kubali. Sisi kila mara tunaongea kwa bunge. Kuna wabunge walichaguliwa waongei. Tunaongea kila mara tunaongea. Kuna watu wengine waongei. Tukifika wakati wa azimio, inafaa sisi tuonekane. Tunawekwa mbali. Sahi mnakuja hapa kwa bunge unaambia tusiongee. Tutaongea upende hivyo. Tutaongea ukweli. Wengine wamekaa mahali wanatuambia ati siku ya maandamano tukini muende maandamano. Hao waendi. Wao waendi maandamano. Na unga ya kisuka imesukia kila mtu. Ikipande imepande kila mtu. School fees ikipande imepande kila mtu. Ikirudi chini ni kila mtu. Baba Raila Amolo Odinga. Mimi hata ningekuomba hama Kenya. Hama. Mtu akiona kama maisha iko juu, ukiona maisha iko juu pia wewe hama. Tuliambia mambo ni matatu. Hati vitu zikipanda Raila Amolo Odinga twende maandamano. Zikuwa chini Raila nafasi ifika kwa kichwa. Musi wa kitanda wili. Sahi Kalonzo Musyoka, wakina Kalonzo Musyoka wanaongea. Sisi kama inatusaidia na nini? Siku zinaenda. Tunapunguza tu, tunakaribia. Na sisi tumewekwa mahali atinyamazeni Musyonge. Watu wanaongea. Inatusaidia na nini? William Samuel Ruto, punguza bei ya unga irudi chini. Ongeza bei ya mafuta iende juu. Mimi sina gari. Mimi sina gari. William Samuel Ruto. Tunajua wewe ni ndugu ya Yesu. Wewe ni ndugu ya Yesu na ulitoka juu ukaanguka tu punglu. So, wa Kenya hawakusikia maneno. Kila kitu unaweza fanyia. Fanyia. Hata kama unaweza kujua kwetu wewe kujua. Fanya kila kitu. Wewe fanya kila kitu. Hakuna bwana, tuwecheni kubeba wakili bwana. Tutabeba wakili baka lini? Hata sisi siku moja tuamuke asubuhi. Abu niambia 25 years. Tunaamuka siku. Hata sisi kama wajaluo hatulalagi siku ya kura. Uwezi pote mjaluo analala siku ya kura. Watu na kesa hapo zinaibiwa. Unawacha kama uko na bibi, unawacha bibi yako na watoto wako, unaenda kupiga kura. Inaibiwa. Hata sisi siku moja tuamuke, kura yetu isibiwe. Hata tukuongea tunaweza kusubaki. Hata tukiongea tumehama, tumetoka azimio, tumeenda UDA. But ukweli ibaki ni ukweli. Samarai. Ya mwisho nikimalizia. Sijui Karen, chiata sijui Karen, Muma sijui Karen, Mtugulu. I don't care. We cannot tolerate nonsense. Nyamu ameona mbele. Na nyamu anasema ukweli. Wa Kenya wenye wanasemaga ukweli ni watu wawili tu peke yake. Wenye wanasema ukweli Kenya ni watu wawili peke yake. Ulevi na Brondo. Unaweza kuambia akikwambia kitu ni ukweli. Na mtoto akwambia ukweli ni ukweli. Ya mwisho Raila Amolo Odinga. Haya, namba 2. Nikimalizia bana Ria au utanipangia. Ya mwisho nikimalizia. Sasa nisiongee. Malizia. Okay, wada hapo. Wa Kenya. Ni chance yetu vizuri tuweke Rigathi Gachagua kwa mesa. Tuweke Raila Amolo Odinga kwa mesa.
Tuweke William Samoei Ruto kwa mesa. Tuwapime. Ni wakati wa kupima watu. Lakini mimi najua Raila Muludinga, William Samoei Ruto wakiungana. Wakiungana. 2 days Gachagua yuko. Gachagua yuko. Wakati William Samoei Ruto alikuwa na konda, Gachagua alikuwa na nona. Na alikuwa na tusi Raila. Saa hii Ruto ananona, Gachagua ana konda. Na ukonde zaidi. Na bado atasaidia atafuta Uhuru. Uhuru Muigai Kenyatta. Ambia Rigathi Gachagua. Ulimwambia baka na kikuyu hapo sikia. Kitu ya kwanza alikula kondoo yako. Akatuma watu endeni mkula kondoo. Akakata miti. Saa hii atherere wewe ni modo wako wa moraka wako modo wa nyumba. Bwana wa Kenya si wajenga. Raila Muludinga. Kama kuungana William Samoei Ruto. Maisha iendelee. Ungana baba. Sisi sahi for example wewe unakufa sahi. Ni sisi wale Ruto tunakufa. Hakuna mwali mkamba anakufa. Hakuna mwali mkisia anakufa. Ati wa Raila Muludinga akiongea na William Samoei Ruto kumbafu nyinyi. Next. Bwana Raila Muludinga. Kama unaweza ungana William Samoei Ruto.